Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. I want to thank God because of every one of you. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa kila mmoja wenu. And for turning up today. Na kwa ajili ya kuonekana leo. To be part of the service. Kwa sehemu ya ibada hii. I can see. Naweza ona. The sign. Ishara. Of that small cloud. Hilo wingu dogo. I can see. Naweza ona. And I've been tempted so much. Nami nimeshawishika sana. Tempted. Nimejaribiwa sana. To change the sermon. Kubadilisha ujumbe. But let me just stick to what I had. Lakini wacha tu nibaki kwa kile ambacho nilikuwa na. I have been tempted here. Nimejaribiwa hapo. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tell your neighbor. Mbe jirani yako. Don't miss next service. Usikose ibada inayofuata. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Happy to see everyone of you. Nafurahi kuona nyinyi nyote. Thank God to see the church full. Nashukuru Mungu kuona kanisa limejaa. Hallelujah. Amen. If it is your first time, please feel most welcome. Kama ni mara yako ya kwanza, hisi kukaribishwa sana. Hallelujah. Amen. Maybe those who are seated in front here. Pengine wale ambao tuko huko mbele. Maybe you didn't have a chance to look at the back. Pengine hukuwa na nafasi ya kuangalia nyuma. You can have a chance to look at the back. Waweza angalia tu nyuma tafadhali. And we and tell our kingdom coordinators. Na tuwaambie watu ambao wanashughulikia ufalme. That you still have work to do. Bado kuna kazi. Hallelujah. Amen. That can be a good challenge. Yeye anaenda kuwa changamoto nzuri. I'm honored so much to have you here. Nika sana kuwa nanyi hapa. And glad so much to be with you. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi. Amen. Amen. In this wonderful service. Ibada hii ya ajabu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much worship team. Shukuru sana kikundi cha sifa na ibada for making it kwa ajili ya kufanikisha. Amen. Amen. And for every work that you are doing. Kwa ajili ya kila kazi ambayo mnafanya. And for the sacrifice. Kwa ajili ya kujitolea. It's not an easy thing. Si rahisi. Bwana asifiwe. Amani ya Mungu. It takes sacrifice. Inahitaji kujitolea. Yesterday that team was here. Yes, yeah. They are practicing. Jana hicho kikundi kilikuwa hapa kikifanya mazoezi. And I could see the commitment. Na ninaweza ona kujitolea kwao. And my heart was encouraged. Na moyo wangu kahimizika. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nothing is birthed out of an easy thing. Hakuna kitu kinazalika kutoka kitu ambacho ni rahisi. Silver plate. Ama kutokana na kitu ambacho ni rahisi kupatikana. It is a cost. Ni lazima alipie gharama. It is a sacrifice. Ni lazima kujitolea. Hallelujah. Amen. For anything good to come. Kwa chochote kizuri kuja. You must sacrifice. Lazima ujitolee. Hallelujah. Amen. You must sacrifice. Lazima ujitolee. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor sacrifice. Kujitolea. Amen. Amen. As we move along. Napoendelea. With this year. Mwaka huu. We are still trusting God. Bado tunamtumainia Mungu. For a wonderful finish. Kwa ajili ya kumaliza vizuri. Of this year. Mwaka huu. And I want to tell you it will be a great finish. Nataka niwaambie kwamba tutakuwa kumaliza kwa nguvu. Our hashtag will be finishing strong. Neno letu litakuwa kumaliza kwa nguvu. Hallelujah. Amen. And look at how we are going to end this year. Angalia jinsi tunaenda kumaliza mwaka huu. In a style. Katika njia ya kiteule. And strong. Kwa nguvu. For the glory of God. Kwa utukufu wa Mungu. Hallelujah. Amen. There are a couple of things that are lined up for us. Kuna mambo fulani fulani ambayo yako mbele zetu. And I know God is going to help us. Najua Mungu anaenda kutusaidia. Amen. Amen. We are going to succeed. Tunaenda kufaulu. We are going to succeed. Tunaenda kufaulu. Amen. Amen. Including bishop's visit within the region. Pamoja na kutembelea askofu katika sehemu hii. In October. Katika mwezi wa 10. Things are just lined up. Mambo ni mengi tu mbele zetu. And other celebrations. Hakuna sherehe nyingine nyingi. As we shall come to know. Tutakapokuja kujua. In this year. Katika mwaka huu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So you get where you can. Wewe shikilia sehemu yako. Hold what you can hold. Shikilia mahali pako. Do what you can. Fanya unachoweza kutenda. So that we finish strong. Ili tumalize kwa nguvu. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I was talking about effectual calling. Nilikuwa naongea kuhusu mwito mteule. Amen. Amen. And this morning I did a part of what I was saying. Na asubuhi ya leo nikafanya sehemu ya kile ambacho nilikuwa nashiriki. And I just feel that I should mention what I have this afternoon. Na nahisi tu nishiriki kile ambacho niko nacho mchana wa leo. So that on Sunday or other time we can talk about something else. Ili Jumapili ijayo au siku nyingine tutaongea kitu kingine. Hallelujah. Amen. But one thing that is outstanding. Lakini kitu kimoja ambacho kinaonekana sana. Is that God is
is calling people. Ni kwamba Mungu anaita watu. He is not calling animals. Mungu haiti wanyama. He is calling people. Anawaita watu. And I said on Sunday. Anasema jopili. That is calling individuals. Kwamba anaita watu binafsi. Not multitudes. Sio makundi ya watu. Out of multitudes. Kati ya makundi ya watu. He is calling people. Anaita watu. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That is why I say. Ndio kwa sababu nilisema. When God calls you. Wakati Mungu anakuita. He calls you alone. Anakuita peke yako. He doesn't call you with anybody else. Hakuiti pamoja na wengine. He calls you alone. Anakuita peke yako. Hallelujah. Amen. He deals with you individually. Naye anakushughulikia wewe kibinafsi. And we saw the life of Abraham. Na tukaona maisha ya Ibrahimu. In Exodus and Genesis chapter 12. Mwanzo mlango 12. How God begins by telling Abraham. Jinsi Mungu anaanza kwa kumwambia Ibrahimu. To leave his land. Kuacha nchi yake. And go to where he was going to show. Kwenda mahali ambapo atamuonyesha. And we saw that Abraham was a man of faith. Kwa Ibrahimu alikuwa mtu wa imani. Because he responded to the call by faith. Aliitikia mwito wa imani. He was not aware. Hakuwa anajua. Where he was being led. Mahali alikuwa anaelekezwa kwenda. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. God called Abraham. Mungu akamwita Ibrahimu. When he was childless. Wakati hakuwa na mtoto. And he didn't know. Naye hakujua. What else to do. Ni nini afanye. But still. He responded. Lakini bado akaitikia. By faith. Kwa imani. And everything we do. Na kila kitu tunachofanya. By faith. Tunakifanya kwa imani. Hallelujah. Amen. In obedience to the word of God. Kutii neno la Mungu. So. This man was called alone. Huyo mtu akaitwa peke yake. I was giving a comment there. Alikuwa anapeana ujumbe pale. And say, nikisema God was not interested. Mungu hakuwa amefurahishwa. In Lot. Katika Lutu. He was interested in Abraham. Alikuwa anataka Ibrahimu. Amen. Amen. So he tells him separate. Baba anamwambia achana. Leave your people. Achana na ndugu zako. But when Abraham is sleeping. Kila wakati Abraham analala. He's sleeping with his nephew. By the name Lot. Anayeitwa Lutu. Amen. Amen. And so as they go along the line, kwa hivyo wakati anaendelea kwenda, an issue came up. Jambo likatokea. And there was strife. Na wakawa wanang'ana. The servants of both men. Watumishi wa watu wawili hawa began to strive over the resources. Wakaanza kubishana kwa sababu ya rasilimali. But then Abraham thought. Lakini Abraham akafikiria. We better separate again. Lazima tutengane tena. Hallelujah. Amen. God was leading this man. Mungu alikuwa anaongoza mtu huyu. Even though he may not have been aware of where God was leading. Hata kama hakujua mahali Mungu alikuwa anamuelekeza. At the end of the day, mshowe is found in the wilderness. Amejipata akiwa jangwani. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But all along, lakini hapo mwisho, one thing that is outstanding about Abraham. Kitu kimoja kinachojulikana sana kuhusu Abraham is the step that he took. Ni hatua ambayo alifanya. A step of faith. Hatua ya imani. Hallelujah. Amen. When I was concluding in the morning, wakati kwa namalizia asubuhi, and I was saying, nilikuwa nasema that sometimes, kwamba wakati mwingine, you may be uncertain, waweza kuwa hauna hauna uhakika of where God is leading you. Mahali ambapo Mungu anakuongoza. And I said the best thing you can do is to seek the Lord. Na nikasema jambo nzuri la kufanya ni kumtafuta Bwana. Amen. Amen. Because in the midst of confusion, sababu katikati ya kuchanganyikiwa, God is very clear in his communication. Mungu ana usemi wa anazungumza. And you are not sure whether it is God. Hauna uhakika kwamba ni Mungu. You have to seek him. Lazima umtafute yeye. Hallelujah. Amen. And when he confirms. Na wakati anadhibitisha. You have to respond. Lazima uitikie. And let your response. Na wacha uitikie kwako. Be of faith. Kwa kuitikia kwa imani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And the truth is. Na ukweli ni kwamba. When God calls you. Wakati Mungu anakuita. He will call you alone. Atakuita peke yako. Individually. Atakuita wewe peke yako. Hallelujah. Amen. And when you are called of God. Wakati umeitwa na Mungu. It demands that you separate. Inahitaji kwamba ujitenge. You separate from people. Ujitenge na watu. Some people. Ujitenge na. Some
some people. You separate from activities. You separate from some routines. Amen. And so, at times you may be lonely. You may be alone. In your initial walk. In your initial state. But hold on. Because God is still leading you. Abraham was still alone. When he separated from love. Hallelujah. And he was being led in the wilderness. But God was with him. And you'll rather be alone. Away from people. But with God. Hallelujah. Amen. You'll rather be isolated. But not with God. Hallelujah. Amen. Because God will still lead you. In every state that he wants you. Bwana sifiwe. You can be deserted by your own people. The closest people. The dearest ones. The ones you have shared stories. Let me tell you, they can desert him because of your response to the call of God. But if it is your time, say, I would rather go forward for the sake of the kingdom. I'm going to please men and lose heaven. But make a decision of following Jesus and responding to his call. Amen. I'm telling you this, that if the call of God be the effectual call, hallelujah, amen, and if salvation shall be the result thereof, hallelujah, amen, what should matter to you is that you must reach heaven. What should matter for you is to reach heaven. Hallelujah. Amen. And be in the kingdom of God. Hallelujah. Amen. Because along the line, you may face challenges. You may face hard times. But press on. The other week we were talking about, I think it was this week we were saying, press on. Either Tuesday or the last week, we were saying we must press on. Regardless, we must press on. Paul says, not that I have attained, not that I have reached that goal, not that I have reached where I ought to be. Hallelujah. But one thing I do, pressing on to the mark. Hallelujah. Yes, there are sufferings. Yes, there are challenges. Yes, there are frustrations. There are disappointments. But I have to press on and break through for the glory of God. Amen. Amen. So in any way you will be left alone, press on. Hold on to the faith. And I say, you will be alone. Praise the name of Jesus. It will be better than to be with many people. Hallelujah. Amen. Who are on the road to heaven. Amen. Amen. Praise the Lord. You would rather stay with a few people who have a focus and know where they are headed to, than to stay with people whom they only after your pleasing. And at the end of the day, you are both to the road of destruction. Hallelujah. Amen. Me, I don't care. These people I select from me because of my stand. I'd rather be alone with Christ.
with Christ than to be with many whom are only pleasing. But we are both headed to heaven. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Young people, listen. You cannot please everybody. I'm saying you are safe. Usema you are safe. Na usema uko salama. Never. Hapana. On this earth. You can only please some people. Unaweza kufurahisha tu watu wachache. And at some point. Na wakati fulani. But I say that again. Inasema tena. You cannot please everybody. Unaweza kufurahisha kila mtu. Every time. Kila wakati. So stop pleasing people. Wacha kufurahisha watu. Stop pleasing people. Wacha. Begin to please God. Anza kumfurahisha Mungu. Hallelujah. Begin to please God. Anza kumfurahisha Mungu. Isaac, can you speak to your neighbor and say, so please God. Furahisha Mungu. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So you would rather please God. Wala fadhali furahisha Mungu. Because this man that we see. Kwa sababu hawa watu tunaona. These human beings. Hawa watu tunaona. Moses, I can only please you for some time. Musa naona kufurahisha kwa muda fulani. There is another time. Kuna wakati mwingine. When the real me is out. Ambao mimi mwenyewe. You can regret. Unaweza ukajuta. So don't please people. Wewe usifurahishe watu. You can only please for some time. Rather please God. Lakini mfurahishe Mungu. Hallelujah. Amen. Let your giving please God. Wacha kujitoa kwako kumfurahisha Mungu. Let your commitment please God. Wacha kujitoa kwako kumfurahisha Mungu. Let your praying please God. Hallelujah. Amen. I'll be wasting time. The one apoteza wakati. If I preach here. To please you. I'll be wasting time. The one apoteza wakati. Hallelujah. Amen. Because I'll be misleading others. Kwa sababu nitakuwa naelekeza wengine vibaya. Hallelujah. Amen. But in everything we do. Kwa kila kitu tunafanya. Let us please God. Wote tumfurahishe Mungu. Before so much carried away. Let me become so much carried away. Nilikuwa nimesongezwa kando kabisa. Lest I digress from my sermon. Sitaki nitoke kwenye ujumbe. Hallelujah. Amen. Let's read together 2 Timothy. Watimotheo wa pili. Chapter number 1. Mlango wa kwanza. 2 Timothy chapter 1. Timotheo wa pili mlango wa kwanza. Verse number 6. Mstari wa 6. There is a good narration here. Kuna ujumbe mzuri hapa. Anybody there? 2 Corinthians, 2 Timothy, sorry, 2 Timothy chapter 1. Timotheo wa pili mlango wa kwanza. Verse 6 to 9. Mstari wa 6 hadi 9. The Bible says, verse 6, this is NIV, 2 Timothy. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6. The Bible says, for this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you through the laying on of hands. For the Spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. So do not be ashamed of the testimony about our Lord or of me, his prisoner. Rather, join me with me in the suffering for the gospel by the power of God. He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time. Hallelujah. Yes. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi 9, nasema hivi. Kwa sababu hiyo, nakukumbusha, uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake. Bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu.
Mstari wa 9. Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu si kwa kadri ya matendo yetu sisi bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Please follow me keenly. Tafadhali nifuate kwa umakini. Paul. Paulo. Most of the letters he wrote while in prison. Barua nyingi aliziandika akiwa gerezani. Hallelujah. Amen. And maybe I'll come back to that when I get to that verse. Nitarudi kwenye mstari huo. But Paul. Lakini Paulo. Has a plea. Ako na ombi. Has an appeal. Anamsii Timotheo. And now. To Timothy alone. Sasa tuwezi sema tu ni Timotheo peke yake. Let it be an appeal to everyone of us. Wacha wewe mwito kwetu sisi wote. So he says. Kwa hiyo nasema. From this prison. Kwamba kutoka katika gereza hili. I remind you. Mimi nakukumbusha. To fan up into flame the gift of God. Kuchochea karama ya Mungu. Hallelujah. Stop your gift. Chochea kipawa chako. Fan it
into a fire. Because God has given you a gift. I am telling you, you have a gift. That is so unique. From my gift. And from the gift of somebody else. What you are only doing is to sit on that gift. Hallelujah. Amen. And so Paul says, vanity to flame. Hallelujah. Amen. Make sure that that gift is in operation. The gift that is in you. Hallelujah. Amen. It is possible that you are not functioning because unafikiria kwamba hauna kipawa. Umepuuza una kipawa. That you have a gift. Kwamba una kipawa. It is also possible. Inawezekana. That you are not aware. Kwamba haujui. That you have a gift. Kwamba una kipawa. But today. Lakini leo. I want you to know. Nataka ujue. That since you have faith. Kwamba unaamini. Na umezaliwa. The Spirit of God. Na Roho wa Mungu. Has left a deposit. Ameacha rasilimali ya gift. Ya kipawa. On your life. Juu maisha yako. So what do you need to do? Unahitaji kufanya nini? Fan it up. Chochea. Hallelujah. Amen. Fan it. Chochea. It to flame. Kiwake moto. Stand that gift. Chochea tu kipawa. Don't sit on the gift. Wacha kukalia tu kipawa. Don't sit on that calling. Wacha kukalia kwa mwito. Hallelujah. That I don't know what I can do. Sijui nifanye nini. You have something that you can do. Uko na kitu cha kufanya. You have a gift that God has given. Uko na kipawa Mungu amekupatia. Hallelujah. Amen. Effectual calling. God has called you. Let's read alone. The Bible says, for the Spirit of God, for the Spirit God gave us, does not make us timid, but gives us power, gives us love, and self-discipline. Hallelujah. Amen. I want to speak to people who fear. Coming out of their zones. Today you must come out of your zone. Today you must come out of your hiding. And unleash your potential. Hallelujah. Amen. Because Paul says, the Spirit that God gave us is not a spirit of timidity. Amen. Amen. It's not a spirit of fear. I said here in the middle of the week. Alisema hapa katikati ya wiki. That since the days of John the Baptist. Kwa tangu siku za Yohana Mbatizaji. Bible says the kingdom of God. Ufalme wa mbinguni. Has suffered violence. Umeteseka. And the violent. I said the violent. Na wenye nguvu. Take it by force. Wanauteka kwa nguvu. Can you share with me the violent? Sema pamoja nami. Wenye nguvu. Attend the community, the violent. The violent. So the violent take it by faith. By force. Wenye nguvu wanachukua kwa nguvu. Bible says it has been forcefully advancing. Inasema kwamba inachukuliwa kwa watu wenye nguvu. Hallelujah. Amen. So when Paul says, wakati Paul anasema, God has not given us a spirit of fear. Kwamba Mungu hajatupatia roho wa woga. He knows what he's talking about. Anajua kile ambacho anasema. He has given us a spirit. Anasema amepatia roho of power. Wa nguvu. Spirit of love. Roho wa upendo. Spirit of self-discipline. Roho moyo wa kiasi. Hallelujah. Amen. So if you are somebody who is full of fear, when you come away, you talk about my hope. You must kick it out of your life. Because that is not what God gave you. Because you saw your when he was releasing that gift. Because he was not releasing fear. Hallelujah. Amen. There are people who sit and say, when I want to come, I will say, what shall they say? When they see me singing, what shall they say? What are some of them? When they see me serving on the altar, shut up! Hallelujah! Amen. Forget all that. We must come out with boldness. Hallelujah! Amen. I'm happy about you. I know it's taking me a clip, but I'm happy about it. Today is now courageous. Hallelujah. Amen. He can at least press some buttons there. When somebody is singing. But in the initial stages. Our pastor sit away. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The truth is. God has given us spirit of power. Not of fear. But of power.
I want to see you singing. If you are an intercessor, I want to see you in the city. If you are an evangelist, I want to see you going out. Hallelujah. Hey. Glory to the name of the Lord. Hey. Glory to the name of the Lord. If you are an interpreter, I want to see you interpreter. Hallelujah. Amen. People fear interpreter. I want to see interpreters coming out of this congregation. If your neighbor is not speaking to you, please shift.
jirani ya kuongelesha hama. Utafuta jirani ambaye atakuongelesha. Because I don't want a third class here. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Listen to verse number 8. So do not be ashamed of the testimony about our Lord. Bali usione haya ushuhuda wa Bwana wetu. Or of his prison. Wala usione haya mimi. Rather join me. Bali usione mabaya for the gospel by the power of God. Bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya injili. Paulo as a plea. Kama yes, akona ombi. He has a plea. Paulo yuko na ombi. Plea to his brother. Ombi kwa ndugu yake. He knows that Timothy knows that he's a prisoner. Anajua kwamba Timothy anajua yeye ni mfungwa. And I'm sure even some of us. Naambia kwamba wengine wetu hapa. If a prisoner came to speak to us. Mfungwa anakuja kuzungumza na sisi. We will doubt his message. Utashuku ujumbe wake. You will start asking yourself. Unaanza kujiuliza maswali. Why was he prisoned? Kwa nini alifungwa? Hallelujah. Amen. But Paul writing to Timothy. Lakini Paulo anapomwalika Timothy. He says. Anasema. Do not be ashamed. Usiaibike. Because of my testimony. Usionee haya kwa sababu ya ushuhuda wangu. Because of the testimony of Christ. Kwa sababu ya ushuhuda wa Kristo. Not my testimony. Habari ya ushuhuda wangu. Because he's a prisoner. Kwa sababu yeye ni mfungwa. So don't be ashamed. Wewe usiogope. Do not be ashamed. Usionee haya. Of the gospel. Kwa sababu ya injili. Don't be ashamed that your Christ suffered. Usionee haya kwamba Kristo aliteseka. Hallelujah. Amen. And so he says, anasema, you will rather join me kwamba fadhali ungane in the suffering kwa kuvumilia mabaya for this gospel kwa ajili ya injili by the power of God kwa kadri ya nguvu za Mungu. Hallelujah. Amen. So you will rather join him kwamba fadhali ungane naye. I was speaking about Philippians chapter 3. Kwa nini tunataka kuzo wa Filipi mlango wa 3? The other day siku iliyopita when Paul says, kwa Paul alisema, I want to know Christ. Kwamba nataka nimjue Kristo. Hallelujah. Amen. And the power of his resurrection. Nguvu za ufufuo wake. Hallelujah. Amen. And then Paul says, Paul anasema, but he also wants to be a partaker. Kwa pia anataka ashiriki all the sufferings. Katika mateso of Christ. Ya Kristo. In Philippians chapter 3. Filipi mlango wa 3. 10, 11, 12, 13, 14. Up to 16. Hadi 15. Hallelujah. Amen. I want to be a partaker. Nataka niwe mshirika of the suffering. Wa mateso of Jesus Christ. Ya Kristo. Hallelujah. Amen. Paul has a desire. Paul anatamaa to be a part of the suffering. Ya kuwa sehemu ya mateso. Because he knows what it brings. Kwa sababu anajua mateso yanaleta nini. Hallelujah. Amen. So he tells this brother Timothy, do not be ashamed. Timotheo usionee haya. Hallelujah. Amen. But rather join me in the suffering. Lakini niungane pamoja nami katika mateso. For the sake of the gospel. Kwa ajili ya injili. Hallelujah. Amen. Be willing to suffer. Kuwa tayari kuteseka. Be willing to pay a price. Kuwa tayari kulipia gharama. Hallelujah. Amen. Be willing to sacrifice. Kuwa tayari kujitolea. Your time. Wakati wako. Your resources. Rasilimali zako. Hallelujah. Amen. Everything about you. Kila kitu kukuhusu. Be willing to sacrifice. Kuwa tayari kujitolea. For the sake of the kingdom. Kwa ajili ya ufalme. This is a prisoner. Huyu ni mfungwa. He is in prison not because he committed any other crime. Huyo katika gereza si kwa sababu alifanya mambo fulani. But because he preached the gospel. Lakini kwa sababu alihubiri injili. Hallelujah. Amen. So why can't we be willing? Kwa nini tusifue watu wa kutana? To join this brother. Kushiriki pamoja na huyu ndugu. In the suffering. Katika mateso. For the sake of the gospel. Kwa ajili ya ufalme. Let people call you names. Wacha watu wakuite majina. Let them denounce you. Wacha watu wakukatae. Let them reject you. Wacha watu wakukatae. Let them look down upon you. Wacha wakudharau. Just because of your decision. Kwa sababu ya uamuzi wako. To serve the Lord. Wakutumikia Bwana. But one thing you know. Lakini kitu kimoja unajua. Your reward. Thawabu yako. Is with the Lord. Iko pamoja na Bwana. And he's coming with the Lord. Haya anakuja na thawabu yako. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana sifiwe. Do not be ashamed. Usione haya. Because of the gospel. Kwa sababu ya injili. Of Jesus. Na Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Don't be ashamed. Usione haya. Rather rejoice. Lakini furahia. Be glad. Furahia kabisa. Hallelujah. Amen. And be a partaker. Na uwe sehemu. And verse 9. Mstari wa 9. That's where I was so much interested. Hapo ndio nilifurahishwa sana. He says he has sent us. Ambaye alituokoa and called us akatuita to a holy life. Kwa mwito mtakatifu. Another verse
Read it. Who saved us not because of our works, but because of his own purpose and grace. That's right. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So, encouraging this brother here. Paola anahimiza huyu ndugu to endure ili avumilie that suffering when he said join us. Avumilia hayo mateso. In the previous verse. Katika mstari uliopita. But then in verse 9, tena 9, he is talking about this God. Anaongea kuhusu huyo Mungu. Who is giving power? Ambaye anapeana nguvu. Hallelujah. Amen. As a chosen child of God. Kama mwana mteule wa Mungu. He says this God. Anasema huyo Mungu. Number one thing he has done. Jambo la kwanza amefanya. He has saved us. Alituokoa. And I want you to look at this difference. Anataka uone huo tofauti. He began by being specific. Alianza kwa kuwa analenga sana Timotheo. By using a pronoun you. Kwa kusema wewe. Hallelujah. Amen. But now, lakini sasa, he is making it plural. Anaifanya inakuwa kwa wingi. And bringing it to include himself. Na anaileta iwe inatujumulisha wote. And any other Christian. Sehemu ya Ukristo. And any other Christian. Na Ukristo mwingine yote. So that now, kwa hiyo hapo, we are all tied into this verse 9. Sote tumefunganishwa pamoja katika huu mstari wa 9. We have been called and saved by God. Kwamba tumeitwa na kuokolewa na Mungu. So now it is not only Timothy. Na sio Timotheo tu pekee. I want to say. Nataka niseme. It is not only pastor. Na sio tu mchungaji pekee. But everyone of us. Sisi sote. Has been saved. Tumeokolewa. Hallelujah. Amen. And having been saved. Na baada ya kuokolewa. He has been called. Ametuita. Do you understand what I say? Unafahamu kile nasema? Together with me. Wewe pamoja na you have been called. Tumeitwa. Number one, you've been saved. Jambo la kwanza umeokolewa. Number two, you have been called. Cha pili umeitwa. With a holy calling. Na mwito kwa mwito mtakatifu. Hallelujah. Amen. I want you to know that God has called you with a holy calling. Nataka ujue kwamba Mungu amekuita na mwito mtakatifu. He did not just save you to make numbers. Hakukuokoa tu kufanya hesabu iongezeke. He saved you and called you. Alikuita na akakuokoa. Bible says for his purpose. Na kwa sababu hiyo. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Not because of anything. Sio kwa sababu ya jambo jingine. But because of his own purpose. Lakini kwa ajili ya matendo yake. His own purpose and grace. Kwa ajili ya makusudi yake na neema yake. Amen. Amen. The calling of the Lord. Mwito wa Bwana. That is upon your life. Mwako juu ya maisha yako. It's not because you did anything good. Sio kwa sababu ulitenda jambo zuri. Not because you sang well in that funeral. Sio kwa sababu uliimba vizuri kwenye haya matendo. Not because you fed the poor in the village. Sio kwa sababu ulilisha maskini. But it is because of in us his own purpose. Lakini kwa sababu ya makusudi yake mwenyewe. Hallelujah. Amen. So the call you have for God. Kwa hiyo mwito ambao uko nao kutoka. It is not because of your good works. Sio kwa sababu ya matendo yako mazuri. Not because of your eloquence. Sio kwa sababu ya usemi wako mzuri. It is because of his purpose. Ni kwa sababu ya makusudi yake. And because of his grace. Kwa sababu ya neema yake. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to know. Nataka ufahamu. That God has called you. Kwamba Mungu amekuita. With a divine purpose. Kuitwa kwa kiungu. According to his grace. Kulingana na neema yake. According to his purpose. Kulingana na makusudi yake. You have a calling. Wewe uko na mwito. Sister, you have a calling. Dada uko na mwito. Brother, you have a calling. Ndugu uko na mwito. That is so unique. Mungu akipekee kabisa. From the calling of your neighbor. Kama mwito wa jirani yako. Amen. Amen. And last part says this grace was given us in Christ Jesus. Neema hii tumepewa katika Kristo Yesu. Before the beginning of time. Tangu milele. Hallelujah. Amen. And my question is, na swali langu ni, when is the beginning of time? Mwanzo wa wakati ni wakati gani? When is it? Ni wakati gani? Because the Bible says before the beginning of time. Kwa sababu inasema kwamba kabla ya mwanzo wa wakati. This grace was given. Neema hii ilipeanwa kwetu. Hallelujah. Amen. I want you to touch your neighbor and remind him of her. Nataka uguze jirani yako na umkumbushe. Tell him. Mwambie. Don't misuse this grace. Don't misuse this grace. Hallelujah. Amen. Don't misuse this grace. Usitumie neema hii vibaya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Because it was given before time. Kwa sababu ilipeanwa tangu milele. You can imagine. Before we existed. Kabla tuwe. The grace was given. Neema ilipeanwa. Okay? Amen. So the grace that you have. Kwa neema uliyo nayo. Utilize it. Itumie vizuri. Use it well. Itumie vizuri.
if you don't use well your gift, usipotumia kipawa chako vizuri, be sure when God gets tired with you, wala hakika Mungu akichoka na wewe, he will take that gift from you, atachukua hicho kipawa kutoka kwako, and shift it, na kimpeleka into your neighbor's life, jirani yako. Okay? Amen. Maybe you didn't get me well. Takina huku nipata vizuri. Can I mention it in my channel? Naweza ikitaja kwenye lugha yangu. None honya na ukosia. Nende shimane ho. Nende ubuni yangu wa Nyesaya uwele siye. Usipotumia neema na nafasi kwa Mungu amekupatia vizuri. Nyesaya na chone na. Mungu akitoka na wewe. Na yetena achinga. Shia mwashi na humbila hapo. Kuse na nachukua karama. Na utajua kulema. Na ukaanza kuuliza. Unaeru nireena. Huyu alitokea wapi? Nesho wema angalia. Mimi nilikuwa naimba pale. Nesho wasaya angalia. Nilikuwa naomba pale. Nesho wakalu hasingenja kanoelia. Mimi nilikuwa na kalimani nipilia. Na warebeke nui hale. Utakuwa nauliza kama umekaa. Chukua buya nguwa usile. Kwa sababu nafasi yako haipo. Hey, tiro esho bilo buya nguwa muna korakta we. Amin kitili yako. Bilo esho buya nguwa muna futina makorakta. Nafasi yako. Mwana hawe kurusa ya mshukuru. Kumai wana kurusa ya mshukuru.
is for you to follow that calling.
Sijui kama bado uko pamoja nami. Anybody who have lost along the line? Yote ambao wamepoteza na kuendelea. Na mtu ameacha kunifuatilia. No, I know kamba sana. No wala si. Na sasa uraika dunia wanyere. Lakini ana kamba sana. Ando kosia. Bwana asifiwe. Amen. Anybody who still with me? Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. I told you this guy is almost cost me to change this sermon. Alisema kwamba karibu abadilishe ujumbe huu. Hallelujah. Amen. But we feel an one. Kitu mvumiliane katika Kristo. Na Musa haya. Tukiomba. Mama yule bimbo. We feel an Musa haya. Kata humi inahaita. Hallelujah. Amen. So I want to tell you brothers and sisters, you may have let your life become so maybe overgrown with other things. The sense that you don't have time to pursue your calling. Hallelujah. Amen. As long as you are willing, God can restore your calling. And restart your calling again. Na kuanzisha mwito wako tena. Amen. Amen. Because things may have overgrown in your life. So mambo yaweza kuwa maybe that you are following up. Pengine yale ambayo unafuatilia. Amen. Amen. But you can adjust. Lakini uweza badilisha. Make a turn about. Na ufanye mabadiliko. Hallelujah. Amen. And come back to God. Na umrudie Mungu. Say, God, here I am. Na useme Mungu hapa ni. Use me. Nitumie. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Do what? Use me. Nitumie. Hallelujah. Amen. I'm so much touched by my sister Nema here. Sorry for, I like mentioning names anyway. Mahali sana napenda kutaja majina. Share with me that the 2 weeks that she chose to be here for prayers. Najua mawili ambayo aliamua kuwa hapa kwa ajili ya maombi. So consistent. Ameendelea kabisa. Amen. Amen. And let me tell you, when you come to pray. Na wacha nikwambie wakati unakuja kuomba. My brother Paul here. Na ndugu yangu Paul hapa. When you come to pray. Unapokuja kuomba. And you find that you have a partner. Na unapata kwamba uko pamoja naye. Hallelujah. Amen. You get energized. Unapata nguvu. Hallelujah. Amen. Na watu washua hiyo your life will never remain the same. Unapokisha kwamba maisha yako yatabaki sawia. If there are people have been hearing about you. Kama kuna watu ambao wamekuwa nakusikia. They start watching you. Wataanza kukuangalia sasa. Hallelujah. Amen. Because they see the lifting of the Lord. Sasa utaona kuinua kwa Bwana. And there is power in corporate prayer. Hakuna nguvu katika maombi ya pamoja. So please ensure that when you hear their prayers, come and pray. Kisha kwamba kama unasikia kuna maombi, kuja uombe pamoja. Because of the power of corporate prayer. Kwa sababu ya nguvu zilizo katika maombi ya pamoja. Hallelujah. Amen. So I was saying you may be overgrown, overtaken by events. Nilikuwa nasema kama unaweza kuwa umejawa na shughuli za mambo fulani. Overwhelmed with the chaos of this life. Kuna mambo fulani mengi yamejaa maishani mwako. Which you cannot even imagine. Mambo pengine huwezi fikiria. How much you can come back and fit again. Jinsi unaweza kurudisha na uingie katika. I want to tell you there is a chance. Sasa kuombea kuna nafasi. Only make up your mind. Fanya tu uamuzi. Hallelujah. Amen. Then prayerfully trim away. Na katika maombi ujielekeze. Trim. Choka ama ukate. Ujichonge ama ukate. Hallelujah. Amen. Extra things that have been added to your life. Upunguze shughuli nyingi ambazo zimejaa maishani mwako. Make up your mind. Fanya uamuzi. And with prayer. Na katika maombi. Trim those extra things. Upunguza hayo mambo ya ziada. Just trim them. Punguza. Hallelujah. So that you are available. Ili kwamba upatikane. For the work of God. Kwa ajili ya kazi ya Mungu. That you can also pursue. Ili pia ufuatilie. Your calling. Mwito wako. Because you need to pursue it. Sababu unahitaji kufuatilia. I tell you, follow up your calling. Nakwambia fuatilia mwito wako. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu. So that is why Paul says. Kwa sababu Paul anasema, stir up that gift. Tochea kipawa chako. Which God has placed inside you. Ambacho Mungu ameweka ndani mwako. He knows that gift is there. Anajua kipawa kipo. And I'm telling you that gift is there. Anakwambia kipawa kipo. Hallelujah. Amen. I saw sister in Tumaini Hope. Aliona dada kwenye hospitali ya Tumaini. She still new to us, yes. Yeye ni mgeni kwetu bado. From Shibanga, I forgot to name. From Shibanga, ni sawa sana. Please raise up your hand. Ina mkono wako. God bless you so much. Mungu akubariki sana. And I saw her leading a song. Nikaona kuongoza wimbo fulani. When I think you can bear me witness. When we were concluding, isn't it? Wakati tulikuwa tunatamatisha maombi. Hallelujah. And I could see something. Na ningeona kitu. I could see some gift. Ningeona kipawa. I don't know if she knows.
that she has a gift. But to see a gift of worship and praise ministry. Hallelujah. Amen. So when Paul is writing to Timothy, he wants to wake him up from sleep. Because he has a gift that is unique. And he's just sitting on it. Please speak to your neighbor. Don't sit on your gift. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. So you can get back to what he has called you to do. Because that calling is vital. And I say it is effectual. It is a holy calling. And it is your calling. Don't let that calling to slip away. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Is there anybody who has catched something? Yeah. You know that English. Anybody who has catched something? Hallelujah. I hope you have. At least for those who have. Students, that you're writing composition, don't use that. Don't try that at home. Unless you explain brackets. Catched, isn't it? Unless it is permissive. Hallelujah. Because kwa Kiswahili kuna vitu zingine tunasema za kutohoa, si ndio? Na vitu zingine za kutohoa. Toho ni kumaanisha unatumia lugha ile nyingine kwa sababu hauna neno halisi katika lugha hii. So unaomba tu kutoka pande ile na unalitumia hapa. Si ndio? Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. So I'm just praying that somebody has caught something. Naomba tu mtu ameshika.